tuwa na merusi njen iya kwa nepanga mweshi mwelope ipanga ilope buki times na mamu akuro toko nerudu kini atama ngakura maendeleo ngakura enyo hata kia dhudok ngakuro hili wijikane ni watada achi apaka kithudoki berebi ya akuro iti akuro iti mna ngwe inge dhebu ni kiti ngyo akuro iti mna ngwe dhebu ni mwe kiti tayo siko ni kone ni hambera ili mwinara yana imekini ya kwa rebu ni elope ako ako u arero bewa ngadokole kwa rebu ni ako u tera ngakuro na renga ke lakini toko na yongo habunti nti arai akizele ngutunga lua ui. Okay, and after I'm a queen, Jennifer. Zaidi ya yote nimeokoka Kristo ni Bwana. Ninajivunia kukua Mkristo. Ninajivunia kukua mtoto wa Mungu. Kwa sababu ninajua mahali ambapo Mungu amenitoa. Na ngari. Elebita dai arai pia familia hanaka alawala itoka alang modoroko akura ku jiki proi arai pe na balango tunga familia pole ngakura na ben adubaki nkanuko na recha bio recha bia ku acha pa kipanga ngonga corona yo kumbe ipanga ku nake na ngauni ada kia tobuak mutunga na merisi nyen ala karanoi. Awe ikane ke, abale jokonoi, angakuru anabeni subete saharlo ben, akarengkan ko mon, elapankan kauni. Anayoze to kuchabune ta na Namwar, akuja wane yesu asifiwe. Abalang jokonoi kotere, ipotesta minakithinge, lakinatange se akura. Na kwa naka abalang ejokonoi kimea kujikito pia sida. Ayini ya ngatamari yenete esinges. Labda ane dibenpeki yenete ipupete tu. Lakini yate yaka aneke. Mutungalwa ewa apakang. Ewa itoka aluche yakadi lawala na kingol. Yakadi kwa utkola nyalta kaina Amerika kudon. Wanaesu asifiwe. Rai chiebala we. Hayi ya dato mine. Siko tebone ni? Hayi ya dato mi. Na nasema asante sana. Kwa kudhamini viongozi ambayo mliweza kuwachagua. Katikoko da mkolole mnetes. Kwanzia ni ya gavana. Kwanzia ni ya senator. Kwanzia ni ya women rep. Mule MP. Mule MCA. Tolotoni ya president. Siko nibone ni? Haraya kurakoni. Yedhibere ngini. Na abalangu ikane asante sana kwa niaba yao wote ninasema asante. Ya pili ya nne abala kidiasi pole anaamwar etinger tonga kurekhas eye Nairobi. Tamanga ni bunalo epoto emalaske. Na tamangu tunga luawi pole. Tamate titinyikisi. Kimea kujitururi ya kujaloto omi ikusi. Kimea kujitowo aloto omi au ikusi. Otere emamu chebera kigeono ngoni. Kigeono ngoni akuji. Siko nubone ni. Enyaune te mtunga luwa ngakoto da angta ya kasi. Enyaune itwane yedi yeti konda torotoki. Enyaune kato konda kime kiyoka nini. Lakini emama kwari kime kine yon akuji. Waneso asipiwe. Abala mtunga na merisi nyeni. Tetinga Kristo. Setting our kuj. Kigenognosa kuj. Anakroka down, kigenognosa kuj. Nigenokinten in Karkok, Pasababu Bunia Karkon, Buki and Nagna unit, no torotok, Kidomocha Yoneni, Kigenokinjika kuj, Kinenokinia kuj, Aluchan and Kun Kada, Kinenokin near Christo. Abala until we can ake, I don't go to Hanti at the town. Ataman, we. Kegogogira maisha. Hata madhuwa labda. Natoka na yakari akumatana. Potada akumatabeni ngezi ya yeidi ya tekosi. Potada akumatabeni ngezi ya eni tekoke. Ya uzangi leo ya lotaun. Hata lodhuwa law school. Hanibeni ngarakini ya kujiki ngarakudu watamadhi. Ya kingarakuba kujiki polo.
kia nyung kaja, kia nyung kilok, hato buak natangi salakara, tama aku jumam, himi atelema, ekura aku jikipuro. Hada ki ateli mokinde lua ukanaka, mi domcho, tetingas. Balabi ankoro rubang kitinga, lakini kwa sababu ya ile umoja wetu, ili tusaidia sisi. I think NASA ni ushuda. Kama lo yo, boiti ya kanasa kalo yo, kwa wate dhukulepe, kiene ngakurada na awi. Na kwa sababu ya hiyo, Mungu alitusaidia sisi. Tukashikana paka pali penye tuko. Hatutaki kujua kwamba, ati nani ameoleka wapi, nani ameoleka wapi, mam, sisi tuluko tunashikana. Paka tokona, nicha lukaria munete ya yung, epipiligintoa amlango, Susan. Nicha le tingia na wia le tingi Susan na wia na alete, epipiligintoa yung. Nicha le tingi to bentabo, epipilanika. Yesu kana bala atomorata ni chan le aponeta ni tamabe araya wiyache araya nakache mam apo ignosi dan kotere bila nakulukua kentungon hapa yo hapi wanesu asifiwe sikote bonga krone ni ikote ejoko ibere kitinge tungon kauria kayo ntero ka kujinga rakineti etana pan kauria kayo ntero ka kuji kugakineti Edo moja, ntero kwa kuji wake neti. Eta napa. Efanya ngakrodam. Kama Mungu bado ameweka wazazi wetu wakiwa hai. Isikuwa kwa rile emushwa. Benge dikitake mwana kutana peka ziko utesu. Kwa nana pituko lesu ta kwa rile kwa laroko kore hiria. Wana Yesu asifiwe. Tuchunge wazazi wetu. Mara mingi huwa nakaa hivi nasema akuja. Yokutoro kwa itoke yei. Mwe. Kwa kinti tuwa kake metaprado. Kikuwa kintune, lakini achia paka tama siwezi laumu Mungu. Lakini hata saizi tunashukuru Mungu kwa sababu eroko msegubole yei, eroko hii yapane yei. Na ninashukuru Mungu kwa sababu bado tunamshika yeye. Tushike wazazi wetu. Kwa wale watu ambayo bado muko na wazazi. Okoi, miibole tarinka urea. Berebe yeka ure neenea. Neenea koki. Niye ni wangakroni rorikini. Lakini kwa sababu neno la Mungu linasema, sisi tunapata baraka kwa wazazi wetu. Tunataka tupate hiyo baraka kwa wazazi. Kithaki atira mtu apiaro una, aneia nkaorea kwa ze. Nikaorea kadae. Niye anakinkaronon peke buiko kwa anyu nijo. Achia pa kwa ze yako, kia nangakrona korono. Kumbe re, malik, ya paka nire, ya nakina yo. Kumbe iboi, lakini eni yako. Toto baki nga kuna lako, mam, ato pia singideyo, elipaki singideyo, elipaki si, kamalo duwar, elipaki si. Elipaki si kwa sababu, ala kata nga kuna lako peti, ala kata jiki, lakini igelo kinos Kristo, igelo kinos. Anachi, anada kia, aturumorea, itunga na merusi jen, iya kwa nipanga, mweshi mwelope. Ipanga ilope buki taimes. Yabamu akuro toko neruri kini atama, ngakura maendeleo, ngakura enyo. Hada kia dhidok ngakuro. Hili ngijikane ni. Watada achia paka kithidoki berebi ya akuro iti. Akuro iti mga mwai ngedhebuni kiti ngiyo. Akuro iti mga ngedhebuni mwai kiti tayo. Siko ni bone ni? Mambera ili mwinarayana. Imekini aku ari ebuni elope aku, aku arerobe angedokole. Aku ari ebuni aku, terek ngakuro nare ngake. Lakin toko naya ngo, Habuntinti ya rai, akizeleng tungalu awi. Hatamarti, ejokono. Yebu nota robobo no, lukinticha hapa alotin robocha. Hapa alotina yini atamaripotu roba atolto, lore robolo yokolo. Eni akwaruko na abongi noda etama, yokoe baiko zibo itoa. Mwanesu asifiwe. Asante sana dugi yangu Ezekiel. Wacha Mungu aweze kukubariki. Wacha Mungu aweze kuendelea kukuinua kwa kazi ambaye umepewa. Fanya hiyo kazi tukifanyia watu wetu. Wacha tuweke mambo yetu ikuwe nyuma, lakini mambo ya watu wetu ikuwe mbele. Na ninaomba ya kwamba tushikane sisi wote. Tushikane pamoja na viongozi wote ili tufanye kazi kwa pamoja. Mungu amani akeza kukubariki na aweze kubariki watu wote.